Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, nimekuja tena mbele zako kwa siku ya leo niweze kuzungumza na wewe kwa kipande kidogo sana cha neno. Hivyo nataka tuzungumze kuhusu kitabu cha Yeremia sura ya 1. Tutapita katika mistari michache. Tutapita katika mstari wa 4 na wa 5, lakini tutapita katika mstari wa 7, tutapita katika mstari wa 8, tutamaliza na mstari wa 10. Mungu anamwambia Yeremia katika sura ya 1 mstari wa 4 hadi wa 5 kwamba kabla sijakuumba katika tumbo alikujua, na kabla hujatoka tumboni na alikutakasa. Kuna mambo mawili ambayo Mungu anamwambia Yeremia, na hii kazi Mungu huifanya kwa kila mtumishi wake. Anasema, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Na nisikiliza ndugu yangu, ikiwa umekubali kufanya kazi ya Mungu, tambua ya kwamba Mungu alikujua hata kabla hujatungwa mimba yako. Na ulipotungwa mimba, kabla kuzaliwa, alikutakasa. Kukutakasa ni kufanyaje? Kukutakasa ni kukutenga kwa ajili ya kazi maalum. Hivyo Mungu alikutenga wewe kwa ajili ya kazi maalum. Kazi maalum ni ipi? Iko mbele, tutaijadili. Lakini anasema kwamba atakutuma. Ukisoma mstari wa 7, atakutuma kusema kila neno atakalo kuambia. Yako maneno mengi ambayo Mungu amekutuma ukaseme wewe. Lakini katika mstari wa 8 imetokea shida kidogo. Hujayasema yale maneno ambayo Mungu alikutuma wewe ukuyasema. Kwa nini ukuyasema? Kwa sababu mstari wa 8 Mungu alitambua kwamba wewe ni mwoga, unaogopa kuyasema. Anasema, lakini yeye usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe. Kwa hiyo Mungu anajua kwamba maneno anayokupa ukayaseme ni magumu, hayavutii masikioni pa watu, hayana ladha zaidi ya kuwakera watu. Yanawakera namna gani? Kwa sababu neno la Mungu ni kweli. Hivyo linapofika kwa mtu husika aliyokusudiwa, linamchoma moyo. Kama linamchoma moyo, manake hawezi kulifurahia. Si mmoja anasema kwamba aliambiwa ale gombo la chuo. Lile gombo la chuo lilikuwa ni tamu, lakini lilikuwa ni chungu. Kwa hiyo Mungu ameweka neno ndani yako.
anakuambia usiogope, nenda ukaliseme. Usipolisema, ubaya wa mtu, uovu wa utendao mtu utaendelea na kusababisha madhara makubwa, kwa sababu wewe hukusema kwa wakati ambao Mungu alikupa useme. Mstari wa 10 anasema, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa, juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza. Kubomoa nini? Kung'oa nini? Tunabomoa, tunaangamiza falme za giza, udanganyifu wa mwovu, kazi za shetani zilizopandwa kwa watu. Ujenge nini? Maana anasema anataka ujenge na kupanda. Pale ulipobomoa kazi za shetani, sasa ujenge kazi za Mungu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, tuna mambo ya kufanya. Tuna kazi ya kubomoa, kuharibu, kung'oa kazi za shetani katika fahamu na fikra za watu ambazo zimepandwa, zimejengwa na shetani. Hao watu unaowaona sio wabaya, watu wanaotenda uovu, watu wanaokuchukiza, watu wanaoharibu maisha yako, sio wao, kwa sababu imepandwa mbegu isiyofaa katika fahamu zake. Kwa hiyo kazi yako wewe, usimkasirikie huyo, usimbebee upanga, usimbebee bunduki, usibebe mabomu. Sio kazi uliotumwa ya kumwangamiza. Kazi tuliotumwa ni ya kuangamiza kilicho pandwa au kilichojengwa ndani ya huyo mtu na shetani. Tukikiangamiza na kubomoa na kung'oa kila pando la shetani ndani yake, mtu huyo ni mzuri, rafiki mwema. Kwa hiyo tunaposema kuangamiza, neno la Mungu linaposema kuangamiza, hatumwangamizi mtu, tunaangamiza kazi ya shetani iliyo ndani yake. Ndicho tunachokiangamiza, sio mtu. Usiue, usimharibu, usisababishe majeraha yasiyo na sababu kwa mtu huyo. Ukifanya kazi ya Mungu, atakuwa mzuri, tena ni mtumishi wa Mungu. Tatizo ni moja, hujatekeleza jukumu alilokutuma Mungu kwake, la kusema kila neno ulilokuwa umetumwa na Mungu kwake. Ndio maana mpaka sasa bado ni mbaya, unamwona kuwa ni mbaya mtu huyo. Hebu tufanye kazi ya Mungu. Mweleze mtu ulichotumwa na Mungu kwake, usipate shaka hata kufanya chochote, maana Mungu atabadili moyo wake. Neno la Mungu linasema kwamba atatulinda. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu unanisikiliza,
Hakuna mbaya, hakuna mtu mbaya, bali mabaya yaliyopandwa ndani yake hayaondolewi kwa upanga, hayaondolewi kwa hasira, hayaondolewi kwa kununa, hayaondolewi hivyo unavyofikiri, bali yanaondolewa kwa kumjenga mtu huyo kwa neno la Mungu aliloliweka ndani yako. Mfikishie kwa usahihi, naye atabadilika, naye atakuwa mtu mwema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Niliona kwa leo nishare na wewe kipande hiki kidogo cha neno la Mungu, nikutie moyo, nikusaidie ili Mungu azidi kuwekeza ndani yako. Naitwa Mchungaji Sebastian Martin Haule. Karibu tena nyakati nyingine. Asanteni.